Mwangwa, kipindi hiki cha afya jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umependa kuuliza. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu, ifahamike tu kwamba utoaji wa mimba ni kosa kisheria, lakini pia unaweza kufungwa kifungo cha maisha ambacho kinaweza kupatana na adhabu nyingine mbalimbali. Sasa leo tutakuwa tunazungumzia jinsi ya kuweza kujikanda, hasa pale ambapo unapokuwa au mimba inapokuwa imetoka, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Ifahamike tu kwamba malengo yetu sio kuhamasisha utoaji, isipokuwa tunaamini kwamba inaweza kutokea bahati mbaya, ukaanguka, ukaumia na vitu kama hivyo, hatimaye kukuta kwamba ujauzito wako umetoka. Nikuombe uweze kufuatana nami hatua kwa hatua, ili kwamba niweze kufundisha jinsi gani ambavyo unavyoweza kujikanda linapotokea tatizo kama hilo kwa mtoto mimba, lakini pia haujui ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kusafisha kizazi chako. Inawezekana pia kwamba unaweza kuwa umepewa dawa za kupunguza maumivu, za kusafisha kizazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia jambo jingine la msingi ni pamoja na kujikanda kwa maji ya moto kwa kutumia chupa ya maji. Sasa jambo hili nataka nikuelekeze kwa muda mfupi sana, ili kwamba liweze kusaidia wewe ambaye unaweza au wewe umeshapatwa tayari na tatizo kama hili. Sasa hapa kuna chupa ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kufundisha. Hii ni chupa ya maji. Haimaanishi kwamba natangaza jina au kampuni ya chupa hii, aina ya maji haya. Isipokuwa tu ni mfano kwa ajili ya kufundisha wewe, ili kwamba iweze kusaidia au liweze kusaidia jambo hili. Sasa endapo mimba yako itakuwa imetoka aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, mimi sijui. Sasa ili uweze kubaki salama wewe, ni vizuri unachemsha maji ya moto. Chukua hatua hii kwanza, unachemsha maji ya moto. Na kama unavyojua kwamba maji ya moto ukiweka kwenye chupa kama hii, inaweza ikayeyuka, hatimaye ikajikunja-kunja, kwa hiyo inaweza sifanye kazi vizuri kama vile ambavyo ulivyokusudia. Sasa ili uweze kuitumia vizuri kwa kukanda tumbo lako, lazima uweke maji ambayo sio ya moto sana. Yanachemsha maji ambayo unahisia kwamba au ambayo unaamini kwamba maji haya hayataweza kuunguza chupa yako hiyo ya maji. Sasa utakachokifanya, unachukua chupa hii ya maji, maji lita moja na nusu, kampuni yote ile ya maji, yani chupa yote ambayo unaamini kwamba hii ni chupa ya maji, ni ya plastiki, unaweza kuweka maji ya moto. Sasa unapoweka maji ya moto hayo, wakati unapokuwa umeenda bafuni, ni vizuri ukakanda tumbo lako kwa kutumia chupa. Sasa unakandaje tumbo lako? Jinsi ya kukanda ni kwamba tumbo letu au tumbo lako lina sehemu nne, yani unaweza kuchora msalaba, kwa maana kwamba unachora kuanzia juu kushuka chini, lakini pia unachora kuanzia kulia kwenda kushoto au kushoto kuja kulia, mfano au mfumo wa msalaba, kwa mkubwa wa. Ukishafanya hivyo, sasa hiyo alama ambayo umeichora, sasa unaichora kwa chupa hivyo hivyo, kwamba unashusha alafu unakata. Hizo sehemu ambazo utakazokuwa umechora hapo ndiyo sehemu ambayo utakayokuwa unapitisha chupa yako hiyo ambayo umeiandaa. Kwa hiyo ukiwa bafuni utakuwa unasukuma kwa kuja chini, kama vile unasukuma chapati, unasukuma kushoto, kulia, kulia, kushoto, kushoto, juu, juu, kulia, kulia, kushoto, kushoto, alafu unashusha. Kwa maana kwamba unaanzia pembeni ya tumbo lako, unaanzia kulia, unasukuma kwa chupa hiyo ambayo ina maji, unasukuma, unasukuma, unakuja upande wa kushoto au wa kulia, vyovyote vile ambapo au popote pale ambapo utakapokuwa umeamua kuanzia. Kwa hiyo unasukuma, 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 alafu unakuja kumalizia kwa kushusha. Na wakati huo
utakuwa miguu yako umeiachanisha. Miguu yako utakuwa umeiachanisha. Nikisema kuachanisha maana yake ni kwamba usiibane miguu yako. Unakuwa umetanua miguu yako. Sijui kama ni Kiswahili fasaha au, lakini ndio hivyo, kumradi utapanua miguu yako wakati umesimama. Kwa hiyo unajikanda kushoto, kushoto, kulia, kulia, alafu unashusha. Usigandamize sana, usikutumia nguvu nyingi sana, lakini pia hakikisha maji hayo hayana kiwango cha kuunguza mwili wako. Yaani maji hayo yasiwe na kiwango au yasiwe na kiasi cha kuweza kudhuru ngozi yako. Kwa hiyo ni vizuri pia uweze kulinda usalama wa tumbo lako, au kwa maana kwamba usalama wa ngozi yako. Sasa ukishamaliza kufanya namna hiyo, unashusha chupa yako, unashusha, wewe unasukuma pembeni, alafu unakuja unashusha sasa. Baada ya kufanya hivyo, utashangaa kwamba ukilala ndani nusu saa, kuna vitu ambavyo, kuna uchafu ambao unakuja kuona, uchafu utatoka mwingi sana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, naamini ya kwamba utarudi kwenye chaneli hii hii kwa ajili ya kunishukuru. Lakini pia unaweza kwa baada ya kufanya zoezi hilo, unaweza kuchemsha chai ya rangi, unakunywa chai ambayo itakuwa na majani mengi. Unachemsha chai yako, unaweka majani yako ya kutosha kabisa, unakunywa. Hiyo itakusaidia. Sasa kwa kufanya hivyo, naamini ya kwamba kizazi chako kitakuwa kiko safi na salama kabisa. Naamini ukirudi mahali hapa utakuja kunipongeza kwamba dokta, hakika nimefanikiwa kila ambacho ulichonifundisha. Onyo, usije ukasema kwamba dokta amehamasisha utoaji. Narudia tena, utoaji wa mimba ni kosa kisheria. Lakini pia hata mimi sitahusika kwa lolote lile ambalo litakalokuwa lilitokea juu yako, hasa kwa kufanya kitendo hicho. Hii tu ni kwa sababu ya wale ambao tayari wameshafanya kitu hicho, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kutokea, mimi binafsi sitahusika, lakini hiyo ni mbinu tu ambayo nimekufundisha inayoweza kukusaidia. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tu kama una appreciate, kama una moyo wa shukrani, nikuombe weke maoni yako hapo chini. Lakini pia kama utakuwa na maswali, kama hujanielewa, unaweza ukanipigia, ukanitumia ujumbe mfupi kwenye WhatsApp yangu ya 0621149419. Asante sana kwa kunitazama. Tuonane wakati mwingine, kipindi na majira kama haya. La msingi, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, weka maoni yako, weka maswali yako, na sisi pia tutakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umependa kuuliza. Asante sana, uwe na wakati mwema. Tunakupenda. Dr. Tobias ndio channel pekee inayopendwa na watu wengi, inayotoa mafunzo mbalimbali ya afya na malezi na simulizi kibao ambazo zitakusaidia kukuelimisha na vitu vingine vinavyofanana kama hivyo. Karibu.